Chomeka na moto. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Moto juu yako. Teketea. Chomeka. Harakisha. No. Chukua mizigo. No. Chukua mizigo. No. Amri. Tuko wengi. Tuko wangapi? Tuko wengi. Nauliza wengi ni wangapi? Acha maswali. I command you, speak it. Usiki moto. Chukua moto. Kazi gani mnafanya ndani yake? Kuhangaisha. Kuhangaisha. Mnamhangaisha asifanye nini? Kazi atakana. Bibi yake ndo anamtetea. Bibi yake? Ndo anamtetea. Na unafanya nini hapo na anamtetea? Si ni nyanya yake. Eh? Nyanya yake. Nyanya yake. Eh. Akafanya nini? Nataka kaangaike. Eh? Aangaike. Aangaike. Eh. Umeweka nini hapa ndani yake? Akienda kazi hawezi maliza wiki mbili. Tulichinja kuku. Kuku na kondoo ya black. Kondoo ya black. Sasa haka haishi tu kuhangaika. Hata hawezi fanya kitu yende mbele. Bibi yake ndo anatusumbua. Anaomba sana. Naomba sana. Sasa wewe unaongea na nani? Tuseme. Umekaa miaka ngapi hapa? Hapa. Miaka saba. Miaka saba? Mulimushika huu kijana namna gani? Tulichukua vitu zake, nguo yake ya ndani na karatasi zake za shule. Hata aka kumaliza shule yaka. Aka, kakona nyota kubwa na hatutaki ifanye. Aka ndo first born kwao. Aka. Sasa walichukua vitu za nguo. Wewe ni nani wewe? Who are you? Nyanyake. Nyanyake. Mkubwa. Mkubwa. Eh. Sasa miaka saba. Sasa huna uwezo kuanga yake tena. Hakuna. I now command you in the name of Jesus. Holy Ghost fire. Come out. Come out. Come out now. Come out you devil. Come out you devil. In the name of Jesus. Come out you devil. In the name of Jesus. Hauna uwezo tena. I set this man free. 1, 2, 3. Naitwa nani? Charles. Charles. Yes. Wewe ni mwanafunzi? Masomo haikuendelea. Siko maliza form 4. Hukumaliza. Shida yako ni gani? Shida yangu imekuwa tu kuhangaika. Nikipata kazi yezi maliza 2 months, nenda 1 month inaisha. Na in case ni mimi ubet nikipata do, unapata tu yani zinapotea tu hivyo hata unashindwa zimeenda wapi. Kuna kitu unajua kuhusu ibada zilifanywa ndio maisha yako iharibike. Nyanya yako ako wapi? Alikufa. Ako. Kuna nyanya unajua story yake? Kuna nyanya yangu mkubwa. Sasa unajua familia yetu ni polygamy. Alifanya nini? Ni miuota akichinja mbuzi na kondo ya black, lakini sijuangi saa venye bila kulienda. Eh. Sasa miaka saba umeka ukisubuka. Kuhangaika tu hata leo kukuja hapa. Ni jirani tu amenipea fare ya 100 na nikakuja hapa hivi. Unakaa wapi? Mtalia. Ukienda Tala. Utange. Utaenda na nini? Uko na ya kurudi? Nilikuwa ni uko na ya kurudi. Sina. Utaenda namna gani? Naenda tu hivi, siwezi kosa mtu wa kuuzia simu. Nilikuwa nimejitolea simu yangu niuze alafu nirudi tu hivyo. Sasa ngoja tutakupatia fare. Unasikia namna gani sasa? Nasikia mwili umekuwa nyepesi. Nasikia kwa mapesi. Mm. Your life will never be the same again. I set you free in Jesus name. Touch. Tuambie mambo ya mke wako. Umeoa? Niko na bibi. Na ni muobezi. Sana. Sana. Hmm. Gia na kuombea. Na hata yuko huku. Ako wapi? Ako Gilgil. Ako Gilgil. Kwani hamkai na yeye? Maisha ilikuja ikakuwa ngumu sana, nikamwambia aina yaje ningangane na huko hapa kwanza rudi home, alafu mambo ikiwa poa nikipata kazi utakuja. Sasa maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Hmm. Tumekuweka huru. Tumekuondolea hiyo mahangaiko yote. I connect you with the power of Jesus Christ. Nakulegeshea anga yako, pesa nimekupatia, kazi. Sasa ukiingia hakuna kuvutwa tena. In Jesus name, enda ukafaulu.